Nenya kubarebe. Eka sinangole ni musinangole. Hello. Ewewe. Oyofina. And so they got. Nada mungo makaundi bana befwe. Mungo murofu. Ejena kumwenya. His Excellency, we give you a vlog of Matimu Chapakazi. And we are going to be able to Nabora bintu bika
barabara nukenda mungoma hii ovele mula ovele siris ovele chongare sai wafungule chimba na bara na wanaboda boda lazima wajue halo na wana kama wange usiri avele uchamuchi usiri nto usiri kuzo kuliota kama lese kariota vandu mame nyama kumplei na uri asibui usuri kwaja huo mbeka chosiri nto wana achana ara mkataba nende Kenya Medical Agency kwaja huu supplier kama lesi so la choso chepe chepele kama lesi kama wake kamechi na kule rig yeche ya wakame chalu ya na kule rig na lumani badale huru mbele baba contract ni wala contract hocho ni mekamechi akumte ya chachini yonaka ni chitaruchini na kule rig ye county ya mungo na anja huu ya wakame chimu wikuli ni jiso sahi mwaya yonaka mekamechi karibu chode wa mbaila njana mungo wewe maka unilata Sinani, but if you want me, we can live for one of them. Jabakas in the air, Jabakas in the air. Hey, where we? Are you a Sariba Navefe? Elkumoyo, again, I'm an excellency. Chief, while you are healthy, but you want to be, Oma Neva Navefe, you will make a healthy, Oma County. Adam Road Siba Navefe. Waziri Collins Mwongo and the chief Boris Marango mwana yimuno jagondo ko marabatu Aja the revenue ali Ambrose Makoha mwana yimwaro mukoyabe Ambrosio revenue kemelele bulaizana bana befwe ebungome yeyo arumanga rumukitanga buchira lala mwana mke niwe barako upa bere bere banki nyi wikiri fali nyi Ano tena, wabuye westi wanako. Ano tena, ebarebe nywe. Ano tena,
Chamu kandu ye Kano tena Ewewe Kano tena Mayari yobali wazire bali ni kakai Kano tena Mwana yu wakari chaba na befwe Kano tena Marama angari kuchira lala Kano tena Ewewe Kano tena Unatumia waya yukuswe Kano tena Upa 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 upa